Hi guys, karibu tena katika mwendelezo wa tutorial yetu ya Java. Katika tutorial hii tutakwenda kuangalia jinsi gani ambavyo tunatengeneza database yetu. Kama ambavyo tumeshakwisha tazama, tuna field 4: student ID, full name, course na department. Hivyo tutakwenda kutengeneza table ambayo tutaipa jina students, na ndani ya table yetu tutatengeneza column 4. Tutatumia MySQL database. Kuna aina mbili ya utengenezaji wa database yetu ndani ya MySQL. Ya kwanza tunaweza tukatumia console, ya pili tunaweza tukatumia wizard. Kwa wale ambao wameinstall XAMPP, WAMP ama MAMP, mimi nimeinstall XAMPP, process itakuwa the same. Kwa kama unataka kutumia wizard, make sure start Apache then start MySQL. Apache itasaidia kwa ajili ya kurun MySQL database kwenye browser, na MySQL ndio database ya kwetu. Hivyo basi kama nataka kutengeneza kwa kutumia wizard, nita click admin, then itafungua my PHP admin, ambapo itaniwezesha mimi kutengeneza database yangu kupitia wizard. Lakini basi kwa hiyo nitatengeneza kupitia hapa database, then utaenda kutengeneza hapa. Lakini hiki sio ambacho tunakwenda kukifanya sasa hivi. Tutatengeneza database yetu kwa kutumia console. Hivyo basi utapaswa uende kwenye search, then search for cmd command prompt. Fungua command prompt, then tasema cd/ ili kurudi kwenye root directory, then tasema cd na change directory to XAMPP folder, then ndani ya XAMPP nitaenda kwenye MySQL folder, then ndani ya MySQL nitaenda kwenye bin folder. Hii ndio location ambapo MySQL yangu ilipo. Then nikiwa hapa nitasema MySQL, nitasema -u ambayo ni username yangu ni root, then nitasema -p, sina password, hivyo nita press enter. Itaniuliza enter password, kwa sababu sina password nita press enter. Tayari nipo ndani ya MySQL. Nikiwa hapa kwenye console screen, then nitasema create database school. Baada ya hapo nitasema use school, maana yake now nitaingia ndani ya school database ili niweze create table. Then nitaandika query hii create table student id ambayo ni integer, full name ni variable character ambayo ina urefu wa 50, course ambayo ni variable character ina urefu wa 20, department variable character ina length ya 20, na primary key id itakuwa ni primary key. Then nafunga alafu naweka semicolon na execute. Imeexecute vizuri. Mpaka hapa sasa hivi tunakuwa tumefanikiwa kutengeneza table yetu ikiwa ndani ya database school. Naweza nika select, ingawa table yetu ni empty now, kwa hiyo si expect chochote kile kutokea mpaka sasa hivi. Select all from student. Select all from students. Mpaka sasa hakuna data yoyote, kwa hiyo haija display chochote. Karibu tena katika video zinazofuata ili uone mwendelezo wa tutorial hii.